Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai. Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai. Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai. Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai. Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai. Amkeni bwana. Amkeni bwana, amkeni bwana. Amkeni. Amkeni bwana. Amkeni. Ai. Watu waamke bwana. Watu waamke. Watu waamke. Ai.